Governor William Samoei Ruto. Aduaga hari haru agitoma autokole. Gavana etagwatia. Anakatone kura shia William Samoei Ruto na gavana Mutahi wa Kahiga. Tukoyo. Nemo. Aya tuleu. Woki ne mure kira Ruto digari siake. Na digari siake kwa beria senator. Wena super senator weta huo. Matiga, ndiyo bwana. Kwa matiga to haruru kage te kya bunge ite igire. Ndiyo na te kya mama wa kaunte na to na ge te kya odaya go. Odaya go na mwe ka batwa. Ndiyo kwa pata kirema. Ndiyo kwa pata kirema. Ndiyo kwa pata kirema. Ndiyo na kirema igire.